Mariam! Hebu njoni huku nje na mwenzio. Mama, ananimalizia kunisuka. Mama, ananimalizia kunisuka. Hivi amuone hata haya. Mmeamka toka asubuhi, hata msitoke nje kufanya kazi yoyote. Tazameni vile vyombo toka jana. Mkakazane kusuka tu. Hivi mkipewa na nywele nyingine mtasukana. Watoto wa kike hawawi hivyo. Amkeni asubuhi na mapema, fanyeni kazi zenu, kisha mkae kitako msuke nywele. Sipendi mimi namna hiyo bwana. Nyi wote watu wazima. Salamu. Marahaba, ujambo? Sijambo. Karibu. Idawa za leo? Nzuri, shikamoo. Marahaba, ujambo? Jambo. Mama, samahani. Bila samahani bwana. Nilikuwa na muhaba kidawa kidogo kitangole. Unajua? Ndio mama. Huyu ni shemeji yangu ambaye alimuoa dada yangu. Wameshaachana muda mrefu. Sawa, mnaweza mkaongea. Na wewe nenda kufanya shughuli zako. Sasa umesikia chida? Unajua kwamba mpaka nina kuja pale. Kuna jambo nataka unisaidie. Unajua nangu nilikihenda kwa nsee kwenda kutangola naye. Kuhusu swala la dada yako alirudi kukaa mpaka Nelo naho na mambo hayaeleweki. Jinika hona bora nije kwako. Wako na uwezo kanisaidia. Kwa sababu nangu naki nilole mpaka Nelo hii. Tonga toke dada yako ngande mune. Mambo yamekuwa magumu. Hakuna riziki, hakuna chochote. Kila ninapoikala ninamuhaza yeye tu. Sasa wewe unaweza ukatangola naye, akakuelewa akarudi. Lakini shemeji na wewe umezidi. Wanawake wawili. Bado tu ukatoka na nje kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Ah, shemeji umezidi bwana. Sasa shemeji. Unakini lolo mpaka nakikuja kwako, mambo yamekuwa magumu. Nakikuja kwako, nataka msaada. Wewe tena unaanza kunilaumu kweli? Sio kama nakulaumu shemeji, najaribu tu kukukumbusha kwamba uliyofanya sio mazuri. Hasa unahisi mimi dada atanielewa? Unajua kwamba maambe lipita tufanye ndio yashapita. Sasa hivi kilichiwepo ni kufanya mpango tu tusaidiane yeye arudi. Mpaka nimekuja kwako kuomba tusaidiane. Umeona? Yule wewe anakuelewa. Unakumbuka tonga tunapika la ngandi kule? Hakuna mtu alikuwa anamwelewa zaidi ya kwako wewe. Kile unachemwambia yeye ndiye anakikifuata. Sasa ninajua hata hii ukienda kumwambia atakusikiliza tu ataelewa. Sawa shemeji. Nitamtafuta, nitajaribu kuongea naye. Atakachonijibu nitakutafuta, nitakwambia. Sawa, mimi ninakutegemea lakini. Haya, acha mimi nikaushe zangu vyombo. Nitakujibu atakachoniambia. Dili wago naelewa. Mbona nimekupa 50? Mbona nimekupa njia ya kupata hela? Yaani, pochi kubwa. Sana viveka venye hata hamu. Jamani, dunia hii. Sasa umeamini dili langu? Ah, wewe tena. Eh! Hey. Sasa hizi chips. Sio chips wewe. Kuna kuflashiwa simu hapa. Kana za chipsi tu. Hivi nafikiri simu kama hizi hapa tafanya. iPhone. Lazima tena sio flash, wapi natakuwa yani iondolewe image ibadilishwe. Haya haya hapa madudu yote yatakuwa flashiwa hapa. Afu nawaza chipsi. Wanataka mpaka uje ukamatwe huko ndani. Vipi? Huyu mpaka sio anapigwa na bwana yake huko. Hapa daktari. Ni tourism. Tourism kwanza. Na hivi vidogoni na angeonyesha pa tusingemchukua. Umekumbuka mdada tumemwacha pale kwa sababu ya kidogoni chake? Afu huyo si ndo alikuwa na hii eh? Hivi
Mwenyeji nani? Kipoche? Kwa nani ni wakarimi, siya wakarimi nikuwa naangalia tu walikuwa kumbi kilikuwa mekeweka sani. Yani yu angeonyesha hiki, nigambia baki kumbe tungekosa hile kule. Batuzika yonyesha hile kwanza, angeonyesha hile tukua tunacha. Ujio mene kwa nashangaya kitu kimoja. Yule dada, kale kasichana kale kembamba. Umesema aka kasiende, tumekaacha. Umemchukua yule dada mfupi. Mamodo siwe mbamba warefu jemani. Yule afu kamocha nikasema oho tunashtukiwa. Sasa wewe yule modo nimeangalia huku na huku hakuna hata dalili ya kuvimba kusema labda pengine atakuwa na simu kubwa huku. Sasa unamchukua unampeleka wapi? Unatuongezea safari sio kwa maana. Nikaona tu bora abaki tuchukue kile kifupi nyundo kwa sababu ilikuwa kina na ni manufaa na sisi. Kwa yule kilichopita simu yake sio. Ilipita simu sio yeye. Hawe kiboko. Wewe kweli mama mipango. Sasa tufanyeje? Kilichobaki Pamba, kusherekea! Shemeji niache! Kwani vipi shemeji? Niache shemeji! Wewe nini bwana? Sitaki shemeji niache! Kwani unaogopa nini? Sitaki shemeji niache! Shemeji! Niache shemeji! Jo bwana, wewe! Niache! Shemeji mara vipi? Wewe! Shemeji niache! Hem tu! Kidogo bwana! Shemeji niache! Ndio bwana! Wewe! Wewe jo! Wewe! Mbona kwa? Ah. Mwanangu, unaona kama kuna vita mbele maji maji. Huyu mtoto mimi ananisumbua sana huyu. Yaani ananisumbua sana. Kila nikimfundisha aelewi, kila nikimfundisha kusoma na wewe, hebu kae hapo. Hatari. Ah, kusoma gani? Mtoto mpaka anatoka nje huko analia. Unachomfundisha wewe kitu gani? Huyu ngoja nikwambie. Huyu unakuwa mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako. Lazima umlee vizuri, sawa? Huyu mimi kama mtoto wangu, mimi mtoto wangu. Lazima nimsimamie vizuri kwenye juu ya swala lake la elimu. Lakini haelewi hata kidogo. Anisumbua sana huyu. Hauna lolote unafiki tu. Ufundishe kwa kufundisha gani? Kama uko kufundishaji, ungefundisha na dadake awepo. Wewe unamsubiria dadake anaondoka. Mnajifungia mlango ndani mpa. Kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Mwalimu gani? Ndio mtoto ana akili vizuri. Wewe sio mfundishaji unafiki ya hakuna cha kufundisha wala nini kipo kilichojificha. Wewe mama yangu usikilize mimi maneno maneno mimi sitaki. Wewe naye wewe chukua maji ukaoge kwa ajili zaliza nini hapo? Eh jamani hebu kwanza kuwa binadamu kwanza. Shule gani mtoto analia kama vitu tu gani? Hii shule kweli? Vipi nakukuta hapa ghafla kama chafya imekuaje? Imekuja na ukuta hapa ghafla. Sura imekushuka, unaona aibu. Na hiyo tabia unaoifanya, hakuna mtu usijue ajui. Kila mtu anajua kwa tabia yako. Wewe umeona wapi? Wewe mke wako anaondoka nyuma, eti ndio unamfungia mwanafunzi ndani. Eti namfundisha ajue kusoma. Wewe unafu, kuna cha kumfundisha wala nini? Una lolote. Na hicho unachokificha kipo. Na kama hakipo, basi kitakuja. Endelea kuficha simu. Una hata haya eh. Kiti mwalimu gani msura mbaya? Kiangalie pale. Nywele kama izizi ya bani. Yaani. Chakwa no. Hivi wewe mtoto gani usiyokuwa na heshima? Una woga? Una busara? Uogopi? Kama mimi ni baba yako, ninachozungumza lazima ukielewe. Kwa nini sasa? Umekuwa kama sanamu. Wewe baba, unataka niwe na heshima gani? Kuna kitu gani ulichoniambia mimi kama mimi? Nikashindwa kukuheshimu, nikashindwa kukusikiliza. Sasa haya ninayokuambia? Nilishakwambia baba, sitaki kusikia chochote kuhusu huyu mwanaume. Alafu wewe, si niisha ukataza usije hapa? Kitu gani kilichokuleta? Unanigenagenda umezaliwa na mimi au? Eti. Yaani mke wangu. Wewe, habari ya kuniambia mimi mke wako, sitaki kusikia hizo habari. Mimi ni mkeo? Hivi wewe, mwanaume gani wewe? Hujui hata kunyoa. Hujui hata kuoga. Una pesa. Utanipa nini mimi wewe? Hivi marakozo linloga, eh? Utakuwa dawa zimeisha. Sasa, kama utaki kusikia manake nini sasa? Mwenzio kila siku anakuja hapa. Sawa? Ana kupenda, ana kutaka, muwe pamoja kama zamani. Sasa wewe unaleta ufedhuli, unaleta ujeuli, maana yake nini yasa?
Umepata mwalimu gani huko anayekufundisha hasa? Baba, hata sio mwalimu. Huyu hata sio mwalimu. Huyu aliniloga. Mimi nashangaa mambo kibao ulikuwa unanifanyia mimi navumilia tu. Sio sikuzani mimi. Mimi naweza kuwa na mwanaume mchafu kama huyu? Nilipotea njia. Ile ni zamani, sio sasa, yani kuwa na mimi sahau. Mke wangu tusameane. Wewe nishakwambia habari ya kuniita mimi mke wangu staki. Iwe mwanzo na mwisho. Umanisikie? Na unajisikiaje mimi ninavyogombana na babangu? Baba, kuanzia leo sitaki kusikia chochote kuhusu mwanaume. Tena usinichanganye kabisa na wewe. Na mambangu kibao kichwani. Nakwambia sitaki kusikia chochote, na kuheshimu na kujali na kuthamini. Sitaki kusikia kuhusu mwanaume. Sitaki msinichanganye kabisa mimi. Sasa na wewe baba unasemaje sasa? Yaani hapo mzee, mimi ninachoona labuda wako ndio ujaribu kumtala na ngande humu. Mtangole mkiwa wawili labuda atakuelewa. Huyu sasa sijui kapata mwalimu gani, sijui ana kitu gani. Maana sasa hivi anajua mambo ambayo hana hata msingi. Tena anayazungumza mbele ya mzee wake. Basi mzee mimi naondoka. Siku zani mwanamke mwenye tamaa. Siku zani vituko kila kona. Siku zani ugomvi kunyanyapa. Siku zani bahati kwake majanga. Vituko kwa mke mwenza, kila kukicha kwa waganga. Michepuko nayo madanga. Aibu mtaa mzima. Siku zani ngoma na mataruma.